And it's my fans, so Andrew Kibe, a pame gift. NduruMan Rex Papi. Almost Andrew Kibe. He after to me a platform yake, like raise money for the two creatives. So as you all know, like Andrew Kibe ni mtu anapenda kusupport. So kwa channel yake alikuwa ame like ame miss kuna NduruMan Rex Papi wakifanya vitu wakifanya hizi video zao za entertain. So venye sasa alikuwa amewamiss akasema anaweza penda kuwatumia kila mtu tuke tuke. So katika hiyo harakati mafans wake nini followers wakachangia hadi do ikafika. What do you think about this act of Andrew Kibe? What do you think, guys? Maybe naweza sema when it comes to supporting Kenyan content and creators, what do you think about Andrew Kibe? Is he the best? Ama, what do you think about him? So, go to subscribe to the channel. Let's go to the top for Urban Entertainment and News. Kelks.